Takriban dakika 34 zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, ambapo leo hii tunaangalia nidhamu ya mawakili na ni mbinu gani mwafaka ambazo majaji pia wanaweza chukua iwapo wanahisi wakili anawakosea heshima ama anawadhalilisha. Ni mbinu gani zile ambazo wanaweza kutumia? Je, ziko sheria ambazo wao wanafaa kufuata na mbona wengi wasifuate? Kulingana na wakili Kabue, yeye ana majibu kwa nini hawafuati. Kwa nini wasifuate sheria iwapo wanahisi Suleimani kama wakili ni mwakosea heshima? Mchakato ni upi kwanza? Turudi kwenye mchakato. Wakati utahisi kwamba kuna machafuzi yamefanywa kwa jina lako, aidha uwe wakili ama uwe jaji ama uwe mtu wa kawaida, wakati utahisi kwamba kuna mambo ambayo yamesema kukuhusu ambayo yanashusha hadhi yako, kuna njia mhali ambayo inatumika sana. Na njia hii itahakikisha tu si hujapata ile adhabu inayofaa, bali pia kuna adhabu pia ya kulipa. Kuna kitu tunaita defamation. Wakati utakao uhisi kwamba Suleimani amechafua jina langu, anasema kwamba mimi ni mwizi, mimi ni mshirikina, na mimi nafanya lolote lile, mimi ni mfisadi, na sio hivyo, na hana ushahidi, tunakimbia mahakamani. Kidero wakati alikuwa katika mamlaka alifanya sana hivyo mara nyingi, wakati wengi walisema kwamba anafanya jambo fulani ambalo alihisi si kweli na alihisi linashusha hadhi kwa watu ambao wanamheshimu, alifuata njia za kisheria. Koti zipo kuwalinda wote, na hasa kama wewe ni mwanasheria mkuu, kama wewe ni jaji mkuu, wakati utaweka wakili pale aende awasilishe kesi kwa niaba yako ya kwamba Ahmed Nasir anachafua jina langu, ndio hatua ya kwanza ni mahakama kuu, high court. Hata kama atakata rufaa, bado itakuja kwenye Supreme Court. Na kufuata zile njia ambazo zinakubalika kisheria, kuna uzuri wake ambao ni mkubwa. Kwanza unawaeleza, unawakanya wale ambao wana tabia hizi za kusema pindi wanaposhindwa kesi, kwa mfano jaji fulani, kwa sababu hii inafanyika sana wakati nitashindwa kesi. Sasa inakuwa swali kubwa sana kwa sisi mawakili na kwa yote yule ambaye ameifuata kadhia hii, kwa nini wasifanye hivyo? Kwa sababu kule kumpokonya wakili ambaye anaheshimika sana katika uwanja wetu wa mawakili, kumpokonya kule ile lisani ama ule uwezo wao wao kuwasilisha kesi kwa niaba ya wengi ambao wamemteua, si sawa kikatiba. Katiba inamkubalia Mkenya yote yule kuwakilishwa na wakili ambaye yeye angempenda, yeye anataka. Na hiyo video ambayo ilichezwa, kama ingechezwa zaidi, kuna yule ambaye aliathirika, na si Ahmed Nasir. Wakati tunachukua makesi kama mawakili, sisi tuko pale kuwasilisha hoja za wale ambao wametupa kazi hiyo. Alionekana kuathirika, alieleza mahakama, sasa mimi nitafanya nini? Itabidi mnipe muda nijaribu kutafuta wakili mwingine. Huyu ni client ambaye ashalipa, ashatoa fedha fulani, ameshaweka nguvu zote, ashafanya kazi nyingi kwa mfano kwa ile kesi, alafu bado inakuwa tena lazima aende tena kutoa wakili mwingine na huduma zingine na tena kulipa fedha nyingine. Na si hivyo tu, lakini huoni hii pia inakufanya wewe wakili wewe mwenye nidhamu? Manake unamweka mteja wako katika hasara. Haifanyi leo mwenye nidhamu, kwa maoni yangu inaiweka inatia hoja kwa yule ambaye ataelewa sheria na kwa yule ambaye ataelewa kwamba kuna njia mwafaka ambayo ama kuna njia nzuri ambayo koti ingefanya isipokuwa kumbana kabisa, ni kutilia nguvu malalamishi yangu. Lakini Kabue linaleta hoja ya kwamba nikupe ruhusa tu uweze kunichafua jina, uweze tu kunikejeli vile unavyopenda, alafu uje mbele yangu niwe tu sawa kama kawaida. Wakati nasema kwamba hawa ni Kabue, binadamu. Wakati nasema kwamba Kabue ni mfisadi, Kabue akifuata zile njia ambazo zinafaa, kuna kitu ambacho kinakuwa tunaita defense in defamation, ambayo ni ukweli. Truth is a defense in defamation. Mimi kama wakili nikiangalia kadhia hii, itafanya niwe na fikra, kwa nini majaji hawa hawafuati njia hiyo? Kuna wasiwasi ambao wako nao kwamba pengine ukweli utafichuliwa, na nakwambia panawezekano kuna wasiwasi. Hivyo
wanajipata tu njia tu ya kumsitisha Ahmed Nasir ili iwe pengine funzo ni kumkanya asije mbele yao, lakini wakifuata zile njia ambazo zinafaa, itabidi Ahmed Nasir aseme ukweli, aseme ama alete evidence ya kwamba huyu alichukua pesa ama huyu amehusika kwa njia fulani ambayo ni ufisadi. Ufisadi ni kitengo kikubwa sana. Kuna si tu fedha. Na wakati narudia tena na radidi na nashadidi, wakati Ahmed Nasir anasema kwamba mtu fulani ni mfisadi, anajua hajataja majina, ametaja majaji. Kuna majaji fulani ambao ni wafisadi. Na ametaja koti, na ndio maana pengine wamechukua pengine wajafurahishwa. Kwa hivyo majaji ambao ni wa koti ya upeo ni majaji saba. Wao wanaweza wasilisha koti, wao wanaweza wasilisha kesi. Hata wanaweza wakawasilisha si kama majaji pekee, wanaweza wakawasilisha jaji mmoja baada ya mwingine. Lenaola anaweza enda kotini aseme mimi nataka anieleze ni pesa gani nilichukua, kwa sababu yuko katika mitandao kila wakati akisema hili na lile ambalo linanishushia hadhi. Kama ulivyosema, wao ni watu wana familia. Na kama kila wakati utaamka kila wakati kupata machafuzi katika mitandao, haitanifurahisha. Lakini je, nitumie nguvu ambazo sifai kuzitumia? Hiyo ni ultraviolence. Hasa koti ya upeo ambayo unajua kwamba ndio koti kuu, na radidi na nashadidi kwamba wale ambao tunaweka pale ni wale ambao ni wale ambao Mkenya yote ile ama tuwa ile idara ya wateuzi imewachukua kwa the best. Kwa hivyo wakati wanatoa kauli fulani, inatuacha mdomo pana. Inatuacha kinywa kipana. Leo hii Ahmed Nasir anataka kwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki ya haki. Je, mahakama hii ina nguvu zipi dhidi ya mahakama za Kenya? Mahakama ya Afrika ya haki inatoa nguvu zake katika mkataba ambao nchi tatu kuu ziliingia mwaka wa 1999, Kenya, Uganda na Tanzania. Baadaye 2007 Burundi na Rwanda zilijumuika. Huu mkataba ambao unaitwa the East African Treaty uliletwa ili kufanya mambo mawili makuu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba biashara katika nchi hizi zinaendezwa kwa njia zinazofaa. Kulikuwa na shida nyingi sana za usafirishaji wa bidhaa pale mwanzo, na wakasema pengine mmoja wapo ya jinsi ambazo tunaweza kutatua tatizo hili ni kuingia katika mkataba huu wa East African Treaty. Pili ilikuwa kuzilinda haki za binadamu ambazo ziko katika UN Charter of Human Rights. Haki hizi za binadamu tukiziangalia ni nyingi tu, zipo pia katika katiba yetu. Moja kuu ambayo ni haki kuu ambayo ilikuwa inalindwa ni haki ya ya opinion, freedom of expression, ambayo ilikuwa inalindwa. Na haikuwa linda tu watu binafsi, ilizilinda pia bidhaa za habari kwa sababu ya yale ambayo ilikuwa inafanyika pale mwanzo. Kwa hivyo koti hii, na wakati Ahmed Nasir anachukua njia hiyo, kwanza ni kuonesha kwamba sina imani na koti za hapa, kwa sababu kipengee cha article 165 cha katiba kinasema yote yule ambaye anahisi amekwazwa anaweza kaenda kotini. Kipengee 165 anaanzia pale high court na unaweza ukakata rufaa hadi pale juu. Lakini Ahmed Nasir, kama yote yule ambaye angefanya wezi ukamweka fisi kutunza haki za mwanakondoo. Sasa yeye ameona tu mbadala ambayo pengine ni kando na koti za hapa nchini, ni East African Court of Justice. Lazima iwe na jurisdiction. Kwa hivyo nafikiri anaenda na kipengee cha article 23 cha the East African Treaty ambacho kinalinda sana haki za binadamu, za kupatia watu ruhusa na ya expression na pia kutunza haki zao. Haki zao ambazo ni nyingi tu. Kwa hivyo ni njia mbadala na inakubalika, isipokuwa koti hii kama koti nyingine tu ulimwenguni ambazo zinafanya kazi hizi hazina ile mshiko. Zitatoa hoja zao, lakini hazina kuenforce hizo hoja. Inakuwa sasa zinategemea sana goodwill ya serikali, kwa sababu mara nyingi kwa kesi nyingi ambazo zinawakilishwa ni kesi baina ya nchi hizi tano, kwamba tumeingia katika mkataba wa Kenya, Uganda, Tanzania na nchi moja imekosea nyingine. Amekejeliwa sana pale mtandaoni kwamba alimkejeli Martha Karua akisema anaenda kule. Leo hii naye pia narudi pale pale. Hii ina maana kwamba yeye awali alihisi kesi mahakama hizi hazina nguvu yoyote dhidi ya sheria za Kenya. Pengo liko wapi? Hizi ni sheria, ni mikataba inawekwa kupitia East African Community, lakini bado kwamba sheria zinazopitishwa kule haziwezi tekelezwa kwenye mataifa.
kama koti ile itatoa uamuzi, East African Court of Justice itatoa uamuzi kwamba kwa sababu unaona judiciary ni idara ya serikali, mara nyingi wakati yeyote yule anakusudia kwenda kwa koti hizi lazima ikuwa umeipeleka serikali kwa sababu ya kudhulumu haki zako. Kwa hivyo kama itatoa uamuzi kwamba haki za Ahmed zimedhulumiwa, inafaa serikali ifanye chochote kile kuisukuma. Kama itatoa uamuzi kwamba amehujumiwa na inafaa, kwa mfano ile kauli ya yeye asifai, yeye afai kwenda mbele ya Supreme Court, kwa sababu nafikiri wakati Ahmed Nasir hicho ndicho atakuwa akitafuta, basi nchi ina jukumu ya kuitii ile amri ama kufuata ule uamuzi. Si kwamba wako na mamlaka zaidi ya koti za hapa nchini, lakini nchi ndio maana tumesema ni goodwill, kwa sababu wakati nchi kikataa koti itafanya chochote kile, lakini kwa sababu mshaingia katika ule mkataba inakuwa vizuri. Na imeonekana sana kesi nyingi ambazo zimewasilishwa katika mahakama ya Afrika Mashariki zimefuata uamuzi wa koti hiyo. Zimefuata, kuna hata msifikiri kuna moja ambayo haijafuatwa. Kwa sababu hii ni haki ambayo iko pale katika katiba na iko katika treaty ya kwamba hufai kudhibiti haki za mtu za kujiexpress, hufai kumnyima mtu haki kile kitu ambacho tunaita opportunities. Sasa wakati utamdhibiti Ahmed Nasir kuja katika kotini, unamnyima hizo opportunity, na si yeye tu. Kama yote yule Suleiman atahisi kwamba Ahmed Nasir ndio yule wakili ambao mimi naona ni shupavu na anaweza kanisaidia kwa jambo fulani, pia naona namdhibiti. Na Ahmed Nasir ndakwambia kuna wengi tu ambao anawakilisha. Wengine ni marais. Sasa ukiondoa ile lisani, wale ambao anataka kazi nyingine hata anatoa bure, anafanya ile tunaita pro bono. Sasa hao wote umewaweka kando. Wale ambao wako na ajira, wale ambao wanatafuta riziki katika ofisi yake. Kwa sababu kauli ile haikuelekeza tu kwa Ahmed Nasir, haikumlenga tu Ahmed Nasir. Yeyote yule ambaye anafanya kazi katika ofisi yake, yeye pia amepatwa na yeye na washirika wake. Naam. Naam, na ndio nasema, unajua Waswahili mnasema mchoma janga hula na wakao, lakini kikatiba kama koti itahisi Ahmed Nasir amekosea heshima, wacha Ahmed Nasir apambane na hayo matatizo kivyake. Lakini kuwagubika wengine wote ambao pengine hata kuna hata conveyances kwa hiyo ofisi yake ambao hawahusiani kabisa katu bilikuli na mambo ya kotini, wote wameambia sasa wezi CVM si sawa, tunakata. Mchakato ni upi wa kumuondoa wakili? Wakati wakili anakosa nidhamu, kuna hasa kesi yake mambo kuna njia na taratibu ambazo ziko pale katika Advocates Act. Complaint itawasilishwa kwa Judicial Service Commission ambao watafanya uchunguzi wao wa kuangalia complaint dhidi ya Daniel ni ipi. Kuna nyingi tu, pengine tulishinda kesi, tukapewa pesa fulani ambazo zinafaa kuweza kula. Hizo ndio nyingi ambazo wengi wanaenda pale mbele. Na kabu amekataa kuleta zile pesa. Sasa nitawasilisha hiyo kesi, nitawasilisha evidence ambayo niko nayo, watafanya uchunguzi. Wakifanya uchunguzi watamwandikia Daniel kwamba kuna complaint ambayo imewasilishwa dhidi yako, una yapi ya kusema, kuja tarehe fulani tufanye hiyo kesi. Kwa hivyo kuna ile njia ya kwanza ya kuwasilisha ile kesi, alafu wao watangaza, kwa sababu kuna mambo kila siku, kila uchao wengi sana wa clients wanapeleka complaints kwa Advocate Complaint Commission, lakini utapata nyingi hazifiki yale malengo, hazifiki yale vitoshevi viwango. Ndio. Ama pengine kuna njia mbadala, wale commission watangalia kuna njia mbadala ya kutatua matatizo hili. Lakini kama watafanya uchunguzi na waone kweli kabisa hapa kabwa amekiuka kulingana na jinsi kanuni zilizowekwa za tabia na nyendo za wakili, amekula, amefuja pesa, amekosa kufanya kazi ila hali ya shalipwa, hakuji kotini, afanye chochote kile, basi wanafanya ile kesi. Wewe kama kabwe utaitwa ujitetea. Ikipatikana kwamba una makosa, kuna adhabu tatu. Kwanza wanaweza wakafanya kitu kinaitwa admonishing, wakakuadhibu kwa njia yote ile ambayo wataona ni mwafaka. Pili, wanaweza wakakupa faini, wakati mwingine ni shilingi 1,100, inalingana na kesi. Wanaweza wakakupa faini waseme
kulingana na hii kesi, wewe umekosa, kwa hivyo tutakutoza faini ya pesa ya kiwango hiki, ama mlipe yule client wako kiwango fulani. Alafu tatu ambayo ile sasa ni baya zaidi ambayo hakuna wakili anataka, wanaweza wakakustrike off, yani kukuondoa kabisa katika ile orodha ya mawakili. Na kama utaadhibiwa kama kabla utahisi kwamba uamuzi huo haukufaa, uko na haki ya kwenda kotini ku challenge, kwa sababu ni Judicial Service Commission ambayo ikiona kwamba una koti una kesi ya kujibu inapendekeza tribunal, ambayo sasa pale ndio kutakuwa na hearing. Tribunal ikikupata na makosa inakuondoa katika orodha ya mawakili, kwa hivyo adhabu inakuwa mbaya sana kuliko hata, kwa sababu unaona hii ya mahakama ya upeo imembana tu kwa kiasi kwa fulani, yani kwangu usije kwangu ndiyo tu, nenda kwa hao wengine kote anakubalika. Wakati unatoswa, wakati lisani yako inatwaliwa, huwezi kufanya kazi kama wakili nchini. Na ndio maana tunasema natoa kauli kwamba hiyo ndio ingekuwa njia ambayo ingefaa, kama kwa sababu kama watahisi kwamba ana machafuzi, enda ukawasilisha hilo swala huko. Kuna defamation ambayo unaweza ukawasilisha kotini, na vile vile kuna idara ambayo imetuzwa kulingana na sheria Advocate Act ambayo inafaa ifanye kazi ile. Lakini kuichukua, kutumia nguvu tu ambazo nguvu hizo zinafaa zitumike kwa njia kubwa. Si kumbana wakili wa tajriba kama ya Ahmed. Siseme kwamba ajafanya vizuri ilhali, lakini mimi nasema kwamba wakili leo unakaa kuuma na kuvivia. Leo unakaa kuuma na kuvivia kama panya vile. La hasha. Mimi maoni yangu ni kwamba ile njia ambayo mahakama imefuata si sawa na haifai. Na hakuna sheria ambayo, kama wewe ni jaji, mara nyingi unaongozwa na sheria iliyowekwa, aidha katiba ama sheria nyingi tu. Hakuna sheria ambayo wanaweza ukiuliza watasema tumefanya hivi kwa sababu hii. Lakini kuna sheria kumwadhibu wakili ambaye ni mlagai, wakili ambaye amewakosea nidhamu, wale ambao ni wakalia vigoda. Fuata hiyo sheria. Asante. Naam. Ni Daniel Kabue, ni wakili mwanasheria na vile vile mahadhiri wa sheria hapa jijini Nairobi. Nimshukuru sana kwa kuja kutuchanganulia na kutudadavulia masuala mazima yanayofungamana na nidhamu ya mawakili. Ni vipi wanaofaa kujiweka wanapohudumia wateja na wao wenyewe wanavyoishi, na ni vipi ambavyo nastahiki kuwaadhibu iwapo wamekosea heshima ama wamekosea katika utendakazi wao. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jukwaa Jumatano hii, ni kuage kwa heri, ubaki na wengi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, masalheri, ungana naye Zubeda Kanano mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo.